Nyinyi vijana ambao mnakaa hapa estate, najua matatizo yenu. Vijana wengi sio kwa sababu yao ama sio kwa kupenda kwao, wengi kwa sababu hawana kazi wameingia katika mambo ambayo si mazuri. Mimi nawatangazia tutapanga ajira yenu hapa, ndio kila kijana apate mahali ya kujishikilia, muweke pesa kwa mfuko, mulinde familia zenu na tuende mbele pamoja. Tumekubaliana? Hapa vile vile tunajenga soko pale. Hiyo soko vile vile nimemwambia huyu contractor ambaye anafanya pale sokoni, pia huyo contractor aongeze vijana 150 hadi 200 wengine wamalize hiyo kazi pale. Hiyo kazi yote mimi nataka ndani ya 3 nitarudi hapa nikuje nifungue bus park hii